Maalumu ambao tulikuwa tumekuandalia siku ya leo. Hii leo ni tarehe 8 na kila tarehe hii, kila mwaka dunia nzima inasherekea siku ya wanawake. Wengi wa wanawake huwa wale waliotia bidii zaidi za mchwa ili kuweza kujikimu. Mwanahabari wetu Lydia Gashomo alizuru eneo la Kitengela, kaunti ya Kajiado, ambapo alikutana na Miriam Wawira ambaye ni mzazi anayeishi na ulemavu lakini ameweza kujikaza ili kupata mafanikio duniani. Tazama. Kwa utaratibu mwingi na furaha ya aina yake, Miriam Wawira ananikaribisha kwake. Ana umri wa miaka 33, alizaliwa bila mikono na hii ilikuwa changamoto kubwa ambapo alibaguliwa na jamii yake ya karibu. Kwa ajili ya hali yangu, ilibidi nipelekwe children's home kwa sababu kukop na watoto wengine haikuwa rahisi. Maana ungepata watoto wanataka waone kama kwa mfano akinivua nguo nitavaa vipi. Kwa mfano akiniweka kitu mbali nitachukua vipi. Sasa na unapata ile hali na inafanya ninasikia vibaya, najihisi vibaya. Sasa na pia society, mahali ambapo nilizaliwa wakati ule, hawakuwa wamekubali kuwa kuzaliwa na ulemavu ni jambo la kawaida. Sasa ikawa lazima niende children's home, ningali mdogo. Nikasoma children's home mpaka nikakuwa mkubwa, lakini nilikuwa naenda shule ya kawaida. Nikasoma primary, nikasoma secondary, nikasoma college. Hata ingawa alifaulu masomoni, Wawira amekumbana na masaibu chungu nzima. Nilipomaliza college, kwanza kupata attachment ilikuwa ni ngumu, internship kwa ajili ya hali yangu. By then ungepata kukubalika katika kampuni fulani, hawangeona hiyo potential, hawangeona hiyo uwezo kwamba ninaweza. So nilikuwa napata a lot of dismissals. Unapata anakwambia sasa mguu nazitaribu kompyuta, hata ukimuonyesha kwamba unaweza inakuwa ni shida. Lakini ukiendelea, kuna wale pia ambao wanaelewa. Ninashukuru Mungu kwamba baadaye nikuja nikaitwa interviews, nikaitwa huko National Council, nikaitwa na Safaricom. Nikafaulu kuingia Safaricom, nikapata kazi hapo. Nimefanya hapo kwa muda wa miaka 7 sasa. Katika maisha yake ya awali, na kama binadamu yeyote yule, alijitosa katika mapenzi na wakabarikiwa na mtoto wa kiume Samuel Baraka. Fauka ya jina la mwanao kuwa Baraka, ndoa yao ilisambaratika na hapo ndipo alisalia na majukumu ya kumlea peke yake. Tulipatana tukiwa college, tukawa marafiki kwa muda wa miaka 5. Baada ya miaka 5 nikapata mtoto. Na sijui ilikuwa vipi, nikajipata tena peke yangu baadaye, baada mtoto akiwa miaka 2. Samuel Baraka aliye na umri wa miaka 6 huenda akawa malaika kutoka mbinguni, kwani licha ya umri wake mdogo wa mtetezi wa mamake wa karibu. Sana sana watoto wanamuuliza, na mbona mama yako hana mkono? Mtoto wangu anaambia, siku moja nilienda huko shuleni nikapata anawaambia, mimi ndio niko na mikono ya mama yangu. Mimi mama yangu akitaka chochote mimi namsaidia. Hiyo ndio mambo mingi sana watu wanamquestion, namuuliza niko vipi. Lakini yeye ana hekima ya kivyake. Hata mwalimu aliniambia kwa shuleni kwamba jibu ambalo huwa anawapea huwa pia linawashangaza sana. Safari ya kumlea mtoto wa kiume bila usaidizi kutoka kwa mzazi mwenza haijakuwa rahisi. Amekumbana na panda shuka ya kila nui, ugumu wa maisha. Kwa kweli ukiwa na ulemavu unahitaji support. Kwa mfano kama ninapotaka kwenda kazini, nitahitaji mtoto nimwache katika mtu ambaye ninayemwamini. Saa zingine unaweza mwacha na yaya na anaenda, ama anamwacha mtoto kwa nyumba peke yake. Na hakuna mtu ambaye unaweza mpigia simu kumwambia nenda niangalilie mtoto. Mtoto pia anaendelea kukua, anaona wenzake wana wazazi wawili. Anaanza kukuuliza, na mimi mbona niko hivyo? Unaona, lazima ukue na hekima ya kumjibu. Kama mwanamke yote nyumbani, Miriam hutekeleza majukumu ya nyumbani kwa usaidizi wa mwanawe.
Kwa mara nyingi, watu wanaoishi na ulemavu hujitenga kutokana na unyanyapaa, lakini Wawira ameamua kujipa motisha na kuwapa wasia wote walio na upungufu kama wake. La muhimu musema ni kujikubali na pia kupata support from the surroundings, kutoka kwa wenzetu, serikali, wazazi wetu, watupe ile support ndio pia tuweze kujikubali na kujipenda. Wito wake mkubwa kwa serikali ni kuwapa kipaumbele akina mama, hasa wale wanaoishi na ulemavu. Watafute jambo ambalo wanaweza wasaidia, kwamba hata kama hana kazi ama ana kazi ana ile full support, kwamba asije akajipata tena katika ile hali ambayo iliyokuwa kwanza ama hali ambayo ya kuombaomba. Wanawake wengi humu nchini hasa wanaoishi na ulemavu huisi kama kwamba wameachwa nyuma, lakini kwake Miriam Wawira kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa upishi. Nikiripotia Runinga TV 47 kutoka eneo la Kitengela, kaunti ya Kajiado, jina langu ni Lydia Gashomo.